Sasa wewe umeniita juu unaambia, lakini kusema usemi, kuzungumza uzungumzi. Sasa najua kama unaenda kazini na unawahi. Ni majukumu yako kwenda kazini, kwenda kutafutia familia yako. Na sio kupoteza muda. Safi. Mzee wangu, unajua kama mimi ni mwana wako pekee. Tena mtoto ambaye unempenda sana. Na nilikuwa nakufurahisha kwa mambo mengi tu. Ila kuna kitu ambacho kilichonisaidia mpaka sasa hivi nakosa jinsi gani nifanye. Naona tuacha niangalie hapa. Kitu gani? Unajua fika kama mimi tayari tena uzazi ndio sina. Najua. Itasababishaji wa ajali mpaka mimi kukua hivi. Najua. Tena na mimi naniuma. Sasa tutaongelea hiyo mpaka nini? Mzee, nilikuwa najua kwamba kwa siku nitakuja kuita baba. Nikuletee mjukuu hapa ndani, angalau atakokote ndevu, wafanye je, lakini sema tu kwamba mipango ya Mungu haina makosa. Ndio hivyo. Ila nikushukuru kwa yote. Naomba kwanza radhi kwa mambo ambayo nataka niendelee hapa mbele yako. Maana ni kitu kikubwa sana fikizito. Nimekiweka ndani ya moyo wangu. Mumeshwana tena na mke wako? Fadhali tungeshwana tena, ningerekebisha tena. Sasa mbona ni kila siku ugomvi? Mimi kila siku ni kuwashauri. Niko nawaza ndio hilo. Mzee, mimi nina mtoto. Wewe una mtoto? Wewe kapata ajali, hauwezi pata mtoto. Tena una mtoto. Unanichanganya mtu au umechanganikiwa? Lazima uchanganye, ni kuchanganya kwa sababu maneno yangu bisi nilivyoongea na changanya. Lakini amini kweli nina mtoto. Chambua vizuri maneno yako yasikilikane. Una mtoto kivipi? Najuta kwa nini nimeficha. Najuta kwa nini nimefanya yale yote ambayo niliyafanya. Na nahisi ya kwamba ni fimbo nimepata tosha. Fimbo? Mimi sitakupiga fimbo mimi. Aha, mzee wangu. Tasnino mkijifikiri unamkumbuka. Ule mtumishi wetu. Ndio. Usinikumbushe. Mzee. Wewe Tasnino ambao unasema Tasnino ataweza kusikia maneno yake. Ndio kweli nimembaka na nimekwenda nimembaka. Kumbe yale yote yalikuwa ni ukweli. Amelia mtoto mwanamke. Tukakataa kumsikia. Tukamfukuza kinyama. Akaenda kuishi kinyama. Sasa hivi ndio nakumbuka kama umeyafanza kweli. Inanoma sana, ndio maana naongelea hivyo mzee wangu. Kama itawezekana mzee. Unanifanyia mbaya sana. Unavunja uhusiano wangu na wewe. Upendo wangu nilikuwa nao kwako. Upendo wangu wenye nilikuwa nao kwako umeuvunja kabisa. Umeuvunja. Afadhali haungekuwa hata mtoto wangu. Kwa gisi umefanya hayo mambo. Usiongee hivyo mzee wangu. Niongee aje? Unaona gisi tumemshika ule mtoto mwanamke. Hivi hawezi siwezi kuwazia gisi ataniona kama mzazi. Hii familia umevunja kabisa. Umevunja heshima kabisa hii familia yangu. Kwa familia zingine wataniona aje? Watatushika aje? Samahani mzee wangu, ndio imeshatokea hiyo. Naomba unisamehe, ipite tu. Kwa sasa hivi na mwanangu tayari ameshazaa. Na ule mzee Amani, mtu mwenye nilikuwa najua atasemesha ukweli, akasema uongo mbele ya watoto. Amani nimemziwia siongee na nimemtishia maisha. Ndio maana yote yalikuwa ni wewe. Mimi. Mtoto mbaya sana. Ule ushetani umeutoa wapi? Mbona sisi kwenye familia yetu tulikuwa vizuri? Mama yako mtu mzuri, kakulea vizuri mashallah. Lakini wewe ukaenda kuwa si hata shetani, ibilisi. Ali mambo ya kubaka wanawake. Tena unataka kuoa, ulikuwa umeshapata kipenzi. Kwani uliingia mwa hivyo? Samahani mzee wangu, tamaa za mwili tu zimeniponza. Natamani natamani nikutolee razi hapa sasa.
Sifanye hivyo mzee wangu, please naomba. Kama itawezekana, hayo ni mambo mabaya sana. Naomba kaongee nao nipatie mtoto wangu mzee wangu. Utakuwa umefanya jambo la wanani? Kwa nani? Kwa tasimini mzee, kaniombe mtoto. Mbona unayasema kama vile ni miepesi? Sio kitu chepesi hicho. Hicho ni kitu kigumu. Jiwe unaweza kamata nyundo na pasua. Sawa. Lakini maneno ya hivyo hawezi pasua na nyundo. Hawezi pasua kwa nini? Utafanya aje? Nahitaji amekuita baba. Uende mwenyewe. Kayafanza mwenyewe. Kapenda na mwili wako mwenyewe kufanza mambo ya ushetani mguu wako. Uko usinitume mimi. Nisichafuke tena uso wangu. Wakinitemea mate, si watakuwa wanasheria. Hayo mate wayatemee kwako. Wewe ndio kafanza. Usinitumane mimi. Sikiliza. Wewe ulikuwa ni mtoto wangu wa pekee. Wewe ulikuwa ni mwanaume naye mtegemea kimaisha. Kwenye vyote umeshaharibu kila kitu. Tena nikwambie, usiongeze hata siku moja kuniambia ngo mimi naenda kwa kukusemea upate mtoto wako. Unasikia? Usiongeze. Na ile neno lako ulikuwa unapenda kulisema ngo bamekutia mkosi. Mkosi kazitia wewe mwenyewe. Mkosi. Umeataka mwenyewe. Mkosi kaingiza ndani ya nyumba yako mwenyewe. Usisemee wengine. Umeniharibia siku yangu. Mkosi umeujitia we mwenyewe. Usiongeze kusemea bongo mtoto wa watu. We mwenyewe makosa yote yako kwako. Umeniuia siku yangu ya leo. Mtoto nimempenda, mapenzi yote karibu vitu vyote. Toka huko pumbafu. Maji yakisha mwangika hayawezi tena kuzoleka. Ni hatari. Mke wangu. Hawezi kuamini. Nini tena siamini? Sikuelewi. Mbona kama mafumbo fulani? Kumbe ule mtumishi wetu. Huyu tumesemaga ameigiza. Mtumishi gani tena? Hakubakwa. Huyu mwanamke mwembamba mweusi. Tasi? Kuna nini tena? Kumbe alikwenda na mimba. Mzee nilikwambiaga lesi. Mzee nilikwambiaga haya maneno haya. Hii barani inatokea mwa nyumba hii, ipo siku tutajikumbukaga. Si ndio haya yametokea sasa? Sasa kumbe mimba yenyewe ya mtoto wetu. Makubwa madogo yana nafuu. Mimba yenyewe iko munjia mbaya. Kambaka mtoto mwanamke wa bado. Sasa kwanza unajua mwana yetu hazai hivi. Unajua ana matatizo ya kutokuzaa. Haya ndio mtoto tushamfukuza kama aimbwa, kama sijui yani tumemkamata vibaya, tumemshika vibaya sana. Hata tukisema tuende tukaombe mtoto. Tusiaibu tosha. Tutaanzia wapi? Tutaishia wapi? Aibu tosha. Tumeshazalilika sana. Hii ni uzanilifu tena ule mbaya. Huyu mtoto ametutia makosa mabaya sana. Sio gisi tumgependa mambo yawe. Jamani mjukuu. Kumbe nilikuwa namsemea, anajua amefanya uhuni. Tukazalilika mbele ya mtoto mwanamke, tukamfukuza vibaya. Jamani. Sasa haya mambo tutayatoka ndani aje? Mimi hapo niko nawaza. Tutaanza aje? Haya kwanza mtoto mwanamke mwenye hajaolewa kwanza. Kitambo. Asante. Kashaolewa tayari. Sasa ndo kazi ngari ndefu. Yaani hapa Mungu tu apishe mbali, wenda mjuku tumpate. Lakini sidhani kwa nini unasema shaolewa? Hapo kazi sina kauli ya kuanza kwenda kwa yule mtoto mwanamke kumuomba mjuku. Sijajua kweli siasikii. Yaani kujionyesha kwanza ni marefu. Mtu ataanzia wapi? Kwa gisi tuliomfukuza hapa. Au ni kama ni aibu tosha?
Kwanza huyo mume wake amemuoa, atayasikiaje? Ataona kama tunakuja kumwibia mtoto wake. Juu yeye atasema eti labda ni mjukuu wetu, atasema kivipi miaka yote kwa mtakuja kuulizia. Mmekaa kimya. Leo nimekuja kuulizia. Hivi nimesha mnufaisha. Nimemtengeneza vizuri, ndio mnaanza leta mambo yenu ya panaisha miaka, panaisha pita miaka mingi. Jisi na hamu ya mjukuu. Kweli. Baba, tafuta mbinu yote za kusema tupate mjali mjukuu wetu. Kama utatoa hela, mimi niko tayari, labda tumtolee mahari. Wenda tutamrekipere. Kwa hela, kwa hela yanawezekana. Juu duniani hela, hela ni kitu kingine. Tupime, tujaribu kwa hela. Gisu nataka mjukuu. Ndio na mimi hivyo niko namtaka. Napenda tupate mjukuu. Kini aibu? Ni aibu kubwa. Tutaanza aje kwanza kwenda tukuoa wengine? Kashaolewa. Iko kwenye ujumba wake, afu tuende tuleteo, tunakuja yani naanza kuona kama yani siasa nitaanzia wapi. Hiyo fikra sio mbaya. Acha tutumie hela. Tutumie watu, tujitie moyo, saa zingine tatakubalika. Usiwe na hivyo tumeshazalilika, lakini unaweza kukutana tumetoa hela lakini wenda tusifanikiwe. Hela tutafanikiwa. Tutafanikiwa kwa hela, kwa pesa. Acha tu wewe reka. Watu wakiona pesa wanachanganyikiwa. Hata mtu alikuwa kunjia nzuri anageuzaga, anakata korosi. Hata tupime kwa njia. Uko nawaza kisi tu hivyo mfukuza hapa. Usiwaze tena. Bembeleza mama mimi nashinda. Yaani namtetea mwanangu. Na nilikwambiaga. Huyo mtoto mimi simuoni vizuri. Yeye anakuwa mkali kuliko hata watu wote. Anamzibisha mdomo yule mtoto mwanamke na yule mtoto mwanamume mpaka anamuonyesha, anamwangalia jicho libaya juu asisemi. Nilikuwa naona tu kama kuna kitu. Najuta, nilimsemea sana mtoto wangu najuta. Acha tutumikishe hela. Uenda mambo yatakuwa mazuri.